Mimi yangu hapa nina mashine ya kutengenezea maandazi. Kama jina la kigeni inaitwa automatic donut machine. Mashine hii hapa mnavyoiona material iliyotengenezwa nayo ni ya stainless steel 304 kwa jina la Kiingereza saida makoroga za kigeni. Na pia mashine hii ina uwezo wa kutengeneza maandazi 100 kwa dakika moja mpaka mbili. Na pia inaweza kutumia gesi na umeme. Na umeme wake unatumia wa voltage 220 mpaka voltage 240. Pia kama tuna mashine hii hapa, inaweza kufanya kazi tatu. Kazi ya kwanza inaweza kukanda unga na kukata maandazi, na pia inaweza kumuka mnavyoona hivi, unaweza kuweka unga kwa mwingine baada ya unga wa kukandia maandazi kumalizika. Na pia mashine hii ina uzito wa kilo 48, na thamani ya mashine hii mpaka kufikia Tanzania inauzwa dola 1,670. Asanteni.